nimepata fursa, nilipofika tu nimepita na kutembelea maeneo ya maonesho. Nikiri kwamba nimeweza kuona aina mbalimbali za mifugo, ng'ombe wazuri, kondoo pamoja na mbuzi, lakini pia nimeona eneo la malisho ya mifugo. Hali hii imenikumbusha changamoto ambazo wafugaji wanakabiliana nazo, ikiwemo ukosefu wa mbegu bora za mifugo na uhaba wa malisho ya mifugo. Maisha ambayo wafugaji wanayaishi na changamoto wanazokutana nazo sijazisoma kwenye vitabu na nazijua, nimepitia. Uhaba wa malisho unanikumbusha pia migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikitokea kati ya wafugaji pamoja na watumiaji wengine wa ardhi. Nimeyaona haya, nimeyashuhudia haya, lakini pia ni mambo ambayo yanatishia undugu wetu kama Watanzania. Kwa malisho niliyoyaona leo hapa, nikiri kwamba jawabu la kudumu la matatizo ambayo tumekuwa tukiyapata Watanzania tunaoshiriki katika sekta hizi za uzalishaji yanapatikana kama ambavyo tumetoka kujionea hapa. Suala la kuongeza hamasa katika upatikanaji wa malisho halikuepeki. Nimekuwa nikisema na nashukuru sana wizara imeendelea na hatua hizi kubwa, yakiwa ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kila tunakopita tumeendelea kuyaelezea. Nimesema kwamba suluhisho la migogoro ya kugombania matumizi ya ardhi ambayo inazidi kushindaniwa sio kuchukiana, wala sio kupigana, wala sio kuwekeana uadui, bali ni kupata jawabu la kudumu ambalo leo tumeonyeshwa hapa na wataalamu wetu, lakini na wazoefu ambao wameshafanya katika nchi zao, lakini pia katika ranchi ambazo tumetoka kutajiwa zilizopo ndani ya nchi yetu. Nitoe rai kwa wafugaji wote kutumia maonesho haya kujifunza na kuanza kuwekeza katika kilimo cha malisho ili kuleta tija zaidi katika mazao ya mifugo, lakini pia ili tuweze kuepukana na changamoto ambazo tumekuwa tukizipata. Hata tusipopenda kufanya hivyo, hatuna njia nyingine, kwa sababu kwa ongezeko la matumizi ya ardhi, uhitaji wa matumizi ya ardhi kufuatia kuongezeka kwa idadi ya watu, huku ardhi ikiwa haiongezeki, hata tusipopenda kubadilika, hatuna njia nyingine mbadala ya kuendelea kuishi na hali ya matumizi ya ardhi tulivyokuwa kuishi na kutumia matumizi ya ardhi katika mazingira tuliyokuwa tunatumia siku za nyuma.